Habari gani ndugu watazamaji, asante sana kwa kutembelea kwenye channel yetu ya Nico Junior BJ Music. Kama wewe ndo mara kwanza unatembelea, basi usahau ku subscribe, usahau ku share the video na usahau ku like and comment. Na leo kwa siku leo tunaongelea kuhusu wimbo mpya kabisa kutoka WCB ambao umeshirikisha Diamond mwenyewe, the president, alikuwa na Lavalava pamoja na Mbosso. Wimbo unajulikana kwa jina la G Baby, ambao Mbosso alidondosha audio muda uliopita, ambao wimbo kabisa karibu ya milioni wameufuatilia wimbo wa G Baby, na ilikuwa ni audio tu. So leo ndo wameudondosha video kabisa, na iko karibu half of million in a half of day. So endelea kusupport mziki huu wa WCB. WCB inafanya kazi sana kabisa, hawalali, kila siku wanadondosha vitu na wanajitahidi kuweka mziki wa Tanzania kwa step wengine, ambao hata wewe mwenyewe unaweza kujionea kabisa. Huu wimbo kabisa unapendeza, endelea kusupport. Basi unaweza nikadondosha link, nitadondosha link kwenye description, na usisahau kushare huu wimbo kabisa, unajulikana kwa jina G Baby. Haya basi, kwa jina la Nico Junior again, usisahau kusubscribe, share, like and comment the video, and I will see you next time. Peace out.